ngoli muteke teke vema takoze po uyayi vema utuwele pe musinge judo uyayi tola vieko ku social media na yenga rema wagamba tinyende ku social media rema anga soro kwa statement jaji evini no sana tikiti ogeni uwini no kata anyati kwa alama wakasi tumeera na wole eva tumanyi nyo wanu yomo kama chajero wami waku uli lekwa temwe aha nene ima ya sisi mpaka nuhuwani wana yungila liyo situmanyi sore matukwe iba za uwe wale utatushuwaza nero mnumuli nyama bituwa kye ena bingo mtauni mtukoze mubi nyoku mkoro kwa febuno tetuwa tegea saka rapani matetuwa alibaisi mkoro kulimu ichoro uza chona kulimu tukwa alibatemu akajanja kuna kosu ya na ye klasi ya watu kondaru wafu anogena liki loku mila panado kwa hati katubariki tetu inachakwa kulina rima ni mkoro Banuwa mtuwa isi mkulu sija kusibafu mtu sazi. Mtu sazi. Mtawari mwangi, Mr. Chuan, mpulidega, abateka mkumanile. Nemungu wakundu. Nalabiele manga, wako wakasi nkanyeli sebu nya. Newe kwa mchifuwa. Mwindanga mwinyanga wa uzanti maitiza wa chika mziri yao. Temapa mkisa kutumulamba tuwe tukenda kuita invitation kuziwa bani ni mkule tina klasi ya bantu ala kukila bachitawe ni wa senga wa baba fako